Mapema asubuhi ya Machi 9 mwaka 2025 ilisambaa taarifa ya klabu ya Pamba Jiji kuhusiana na gari aina ya Coaster ambayo ilikuwa imebeba nyota wao wa klabu hiyo ya Pamba Jiji kupata ajali maeneo ya wilaya ya Bahi, Dodoma, wakati wa safari wakiwa wanaelekea Morogoro pale kwenye mechi ya kombe la CRDB dhidi ya Kiluvya. Nimekuja hapa tufahamu namna ambavyo majeruhi wa ajali wanaendelea, lakini pia kuelekea mchezo wao dhidi ya Kiluvya. Je, mchezo huo utakuwepo ama kuna namna imetafutwa ya kusogeza mbele ili kuhakikisha baadhi ya nyota ambao pengine wamepata kadhia katika ajali hiyo inakaa sawa sawa. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapa ambaye nakuletea picha hizi ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Mandasi. So hivi sasa ukiwa unahitaji kukopa simu, hakikisha unafika kwenye maduka ya Mandasi ili upate simu yako kwa mkopo, na maduka ya Mandasi yanapatikana karibu mikoa yote Tanzania. Ili upate simu ya mkopo kwa Mandasi unapaswa kwenda na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kitambulisho. Kiwe ni kitambulisho cha kupiga kura, kitambulisho cha taifa au leseni ya gari, lakini pia na pesa kidogo ambayo unakwenda kuanza nayo kama kianzio. Ili kupata simu hiyo, fika kwenye maduka yote ya Mandasi ambayo yapo karibu na wewe, Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Tunduma huko, ili tu uweze kupata simu hiyo. Lakini pia nguvu kubwa ni GSM Water. Wewe ambaye unahitaji kukata kiu, hakikisha unakata kiu kwa kutumia maji ya GSM ambayo yanapatikana madukani kote hivi sasa, ikiwa ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kila mmoja anapaswa kukata kiu kwa kutumia maji ya GSM. Kwa njia ya simu tukazungumze na afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji, Moses William, atuambie kuhusiana na taarifa kamili mara baada ya ajali hiyo ambayo waliipata kwa kugongwa na semi yale maroli makubwa yale wakiwa wanasafiri kuelekea pale Morogoro, wakiwa wametoka kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar na kupoteza mchezo ule kwa jumla ya mabao 2-1. Tunazungumze kwa njia ya simu na Moses Mpunga. Moses Mpunga, habari yako? Habari yako? Namshukuru Mungu niko salama, sijui nyinyi. Huku tunaendelea vizuri na tunapenda pia kufahamu kile ambacho kiliwatokea mkiwa safarini kuelekea pale Morogoro. Ni kweli Latifa, jana tukiwa safarini kutokea mkoani Kagera kuelekea Morogoro tulipata ajali maeneo ya Bahi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na ajali ambayo ilitokea hapa kupatikana majeruhi wakubwa wa kuweza kuhatarisha baadhi ya mambo ya kiafya na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuwa kuna wachezaji wawili walipata mshtuko wakapelekwa hospitali ya Bahi, wameangaliwa wakafanywa check up vizuri, na kwa mujibu wa daktari wetu mkuu wa club Bwana Dishon Chacha wanaendelea vizuri, wako sawa na hawana athari yoyote. Na baada ya hilo zoezi kuendelea jana, timu yetu ilitoka mkoani Dodoma na kwenda Morogoro jioni, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari tumefika kwenye eneo la kituo kwa maana ya Morogoro. Tunajiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Kiluvya United. Kwenye taarifa ile ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji walipata mshtuko. Unaweza ukatutajia baadhi ya nyota hao na hali zao pia zikoje? Wachezaji ambao walipata shida kidogo kwa sababu eneo ambalo gari iliguswa walikuwa wako karibu sana walipokuwa wamekaa. Alikuwa ni Ali Abdalla almaarufu Sebo pamoja na Mwaita Gereza, lakini hivi ninavyozungumza naye bahati nzuri hawana shida yoyote ya kiafya kutokana na tatizo la jana. Kwa hiyo wako fiti 90% na kuendelea, na panapo majaliwa kwa ikiwa ni plani ya walimu watashiriki mchezo wa kesho vizuri pasipokuwa na shida yoyote. Sawa, na maandalizi pia yakoje kuelekea kucheza mchezo dhidi ya Kiluvya kwenye michuano hiyo ya CRDB? Ni kweli maandalizi yanaendelea mara baada ya hiyo taarifa kuweza kutoka, na leo tutafanya mazoezi ya mwisho kwa maana ya light training kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambao ndio uwanja wa mchezo wa kesho, tayari kwa ajili ya kwenda kiwanjani. Kwa hiyo
sisi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupigana kuhakikisha tunafuzu kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Sawa, mbali na hayo Moses, ilipo hili swala la kufungiwa kwa uwanja wa CCM Kirumba. Taarifa hii mmeipokeaje, lakini pia pengine labda mchakato umeshakwisha kuanza ili kuhakikisha mnapata uwanja wa mbadala wakati Kirumba ikiwa inaendelea na matengenezo ambayo shirikisho la mpira wa miguu wameweza kutoa taarifa kwamba haujakizi vigezo? Yaani kweli nimepokea taarifa kutoka kwa meneja wa klabu yetu Bwana Ezekiel Ntibikera, akanithibitishia kwamba TFF wametuma barua rasmi kuja kwenye klabu yetu juu ya kufungia uwanja. Kwa hiyo kama club tumepokea taarifa juu ya hichi ambacho umeniuliza, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa hivi kutokana na situation ambayo ilikuwepo na vitu vingine kama hivyo, namshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi kamati tendaji bado haijakaa kuweza kuzungumza na kutoa tamko juu ya hiki ambacho umeniuliza. Kwa hiyo watu wanasubira kamati tendaji itakapokaa itatoa ufafanuzi juu ya hiki ambacho umeniuliza, lakini taarifa kama club tunayo na tumeipokea. Sawa. Mara baada ya mchezo dhidi ya Kiluvya nini kitafuatia, kwa sababu ligi inakwenda kusimama? Pamba itakuwa ikifanya nini? Mara baada ya mchezo wa kesho nadhani technical staff watatoa taarifa yao kwenye hiki kipindi cha mapumziko wataitumiaje. Sehemu tuliopo sio nzuri, kwa hiyo kuna taarifa itatoka ya kiufundi. Ikitoka nafikiri nitawajuzeni, kama kutakuwa kuna mapumziko tutawaambia, kama kazi itaendelea pia tutawajuza. Kwa hiyo akili yetu ni mchezo wa kesho, ukiisha mchezo dhidi ya Kiluvya United tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusema mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi. Mnaiona nafasi yenu mbele ya Kiluvya kutinga hatua inayofuata kwenye michuano ya CRDB? Ndio maana pamoja na mambo yote kutokea tukasema bado tunayo sababu ya kwenda kuipigania nembo ya klabu yetu ili kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Tunaheshimu Kiluvya United, hatujawafuatilia sana kwenye eneo la kiufundi, lakini haimaanishi tunaweza tukaenda kwa kuwachukulia poa. Kwa hiyo nidhamu zote za kiufundi ambazo timu ya mpira inatakiwa kujiandaa inapokwenda kucheza na timu nyingine tumezifanya kwa 90% na kuendelea. Maana yake tunawaheshimu Kiluvya kama ambavyo ni timu ya mpira ya kawaida. Tutakwenda kupambana ili tuhakikishe tunalinda ukubwa na ukongo wetu kuhakikisha tunaenda kwenye hatua ambayo inafuata. Sawa Moses, mimi niwasilishe pole zangu kutokana na madhila ya ajali, lakini pia niwatakie kila laheri kwenye mchezo unaofuata. Ndio, shukrani sana, Mungu akubariki. Fikisha salamu zangu kwa kocha Minziro. Imefika. Asante sana. Huyo ni afisa habari wa Pamba Jiji, ametueleza hapo kwa kina kwamba mchezo uko pale pale na hakuna majeruhi wakubwa ambayo wameyapata nyota wao, hivyo hakuna cha kusitisha mchezo wao wa CRDB dhidi ya Kiluvya United. Sina la ziada, naitwa Latifa Anafi, anayekuchanganyia picha hizi ni Miaudi Poison Kane. Mpenja TV tunazungumza michezo, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.